Unapoenda kununua antivirus kwa ajili ya kompyuta yako, inatakiwa jambo la kwanza uweze kuangalia kompyuta yako unaitumia sana sehemu zipi. Kama kompyuta yako unaingia sana kwenye internet, una download sana video au una download sana software, una download sana movie au una stream YouTube kwa sana, kama matumizi yako ni hayo, basi antivirus inayokufaa ni internet security kwa Kaspersky, kwa sababu hii ndio antivirus ambayo inatumika sana sasa hivi. Kwa hivi kuna aina mbili za antivirus. Kuna hii hapa inaitwa internet security, lakini kuna hii ambayo ni ya kawaida. Utofauti wake ni nini? Hii hapa ambayo ni internet security inakukinga wewe kutokana na mashambulizi ya kule kwenye mitandao, kama vile unapoingia YouTube, unapoingia Facebook, ambapo kwamba unaweza kutumiwa message, kumbe message hiyo ni nini? Ni spam. Kwa hivi inakusaidia ukiwa kule usiweze kudownload email ambazo kwamba zimecontain virus au malicious softwares. Lakini ukitumia hii ya kawaida inakuwa na features chache sana za kukusaidia wewe kule online. Of course itakusaidia online, lakini ni tofauti na hii ambayo kwamba yenyewe ni special kabisa kwa ajili ya internet. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hauendi sana kwenye mitandao, pengine wewe ni shughuli zako ni offline za kompyuta, basi hii hapa inakufaa, hii Kaspersky antivirus. Kwa hii kwenye mtandao haitakupa support sana, lakini hii internet security, endapo wewe una download sana vitu au unaingia sana kwenye mitandao, ukitumia hii ikawa wewe ni wa kuingia sana kwenye mitandao alafu katumia hii, kule kwenye mitandao utashambuliwa. Lakini kama utadownload kitu ambacho kwamba kina malicious software au kina virus, hiki kitaweza kudetect, kwa sababu si ni offline, itaweza kudetect na itaweza kuremove. Lakini kule online kuna features nyingine hutafanya nini? Hutapata. Ndio tofauti kati ya internet security na antivirus. Hii ni kwa ajili ya online, hii ni kwa ajili ya offline. Hizi hapa mbili. Na hata ukiangalia bei zake zimetofautiana. Hii hapa ina bei kubwa, naweza nikasema ni mara mbili ya hii bei zake. Na unaponunua hizi zinakuwa na user, kwa mfano kama hii ni user wangapi? Ni user watatu. Lakini hii ni single user. Basi kama hii ni single user, bei yake itakuwa ni rahisi. Hii kwa sababu ni user watatu, bei yake itakuwa ni nini? Itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo unaangalia wewe hiyo antivirus unaitumia na nani. Kama unatumia peke yako, kompyuta yako peke yako, basi unanunua hii hapa ambayo kwamba ni single user. Ima ikawa ni internet security au antivirus ya kawaida. Unaweza kununua antivirus ya kawaida single user, au internet security ukanunua single user, kutokana na una kompyuta ngapi. Ukishainunua hii antivirus, utaifungua huu mkebe wake. Ukishafungua huu mkebe wake, ndani yake utakutana na kitu kama hichi. Kwanza utakutana na hii hapa license yako. Umeona kuna hii sehemu ya kukwangua imeandikwa activation code. Hii hapa of course inakuwa kama ni kama voucher vile unavyokwangua voucher, na yenyewe hapa inakuwa kama imefichwa unaponunua. Kwa hiyo hii ndio license ambayo inakupa wewe uhalali kwa kumiliki hii antivirus. Lakini hii hapa ndio media yake, yani tunaita ni CD. Hii ndio CD, hii ndio setup. Kwa hiyo unapotaka kuinstall Kaspersky unatumia hii CD kuinstall, kwa sababu unaponunua unaipata hii nini? Unapata hii CD. Kwa hiyo jambo la kwanza utafungua huu mkebe. Ukishafungua utakuja hapa, utakwangua hapa, kuna voucher fulani, hakikisha unaikwangua vizuri, kwa sababu ukikwangua vibaya, si unajua voucher namba unaweza kaifuta kaiharibu. Mfano mwingine naweza nikakupa ni huu hapa. Kuna voucher hapa zinakuaga zinafichwa. Zile pale zinafichwa hizi namba hapa, kwa hiyo utazikwangua. Ukishazikwangua unachukua hii CD yako unaiingiza katika kompyuta yako. Kwenye kompyuta yako kuna sehemu, kuna mlango fulani wa CD upo pembeni. Kama unatumia laptop, utaufungua ule mlango, utaonekana kama hivi unavyoonekana. Utaichukua hii CD yako, hii compact disk, huu upande unaong'aa huu utakuwa chini, alafu utailengesha katika tundu hili hapa. Ili tobo ambalo lipo kwenye CD unalengesha pale kwenye nini? Kwenye ili tundu. Kwa mfano kama mimi na set hapa, alafu hakikisha umeikandamiza imekaa. By then unafanyaje? Unafunga.
Ukishafunga sasa, unakuja huku kwenye kompyuta yako. Of course ngoja nikuonyeshe hapa. Unakuja huku kwenye kompyuta yako kama unaona hapo. Unakuja kwenye my computer, unafungua my computer. Je, nifungue my computer hii hapa, this PC. Ukifungua tu kwenye my computer hapa, unaona hii sehemu imeandikwa DVD rewrite. Hii DVD ambayo kwamba yenyewe inaweza ikaread write, ndio maana kaandikwa RW, yani DVD RW drive, yani read and write. Kwa hiyo hii CD humu nilipoiweka, basi ndio unakuja naifungulia hapa. Hapa ndio unakuja kuifungulia. Of course sometime inaifungua yenyewe automatic, lakini nakushauri isipoifunguka yenyewe automatic, huje uifungue hapa hiyo CD. Kwa uta double click hichi kisehemu hichi au hapa. Lakini of course mara nyingi nakuaga ni drive hii by default. Kwa hiyo hapa unavyoona inaenda hivi, maana yake ina load hiyo CD. Ikishamaliza kuiload, basi utafanyaje? Utaifungua. Kwa mimi nime double click, lakini na load bado ina software hii bado ina load kule kwenye mlango. Kwa ukisha double click kama hivi tu umemaliza. Kinachofuata nini? Kinachofuata ni installation. Una install kama unavyoinstall software nyingine. Kwa hiyo hakikisha unapoinstall hii antivirus, kompyuta yako imeconnectiwa kwenye mtandao. Kwa hiyo utainstall kama unavyoinstall software za kawaida, wala haina shida yoyote. Unakisha double click tu hapa, basi kinachofuata una click next. Kama unavyojua installation ya software unabonyeza tu next. Alafu sasa ukishamaliza kuinstall itakudai uingize key. Hizo key utakuja kuzikwangua hizi ambazo nimekuonyesha hapa. Utazikwangua afu utaziingiza hizo namba. Ukishaziingiza basi utaactivate na utakuwa umemaliza kuinstall Kaspersky Antivirus. Nimezungumzia kuhusu hiyo key hapo kwamba unaweza ukadownload Kaspersky. Sio lazima uende ukanunue huu mkebe. Labda pengine huu mkebe ni just package tu ya kukufanya wewe ukadeliver product, lakini unaweza ukadownload huku. Kwa mfano mimi nimeingia kwenye website ya kaspersky.com hii hapa. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaidownload hii setup hii nitakayodownload hapa ni sawa sawa na hii, kwa sababu hii website ni ya manufacturer. Aliotengeneza hii CD hapa ndio huyo mwenye website hii hapa ya kaspersky.com, ndio huyo. Kwa yeye product yake anakuwekea katika ukiikosa humu katika hii CD, basi utaweza kuipata katika website yake, unaidownload. Isipokuwa kitu ambacho hutapewa ni hichi key. Ndio maana ningesema hii ndio license yako. Kwa hiyo utaidownload hapo. Ukisha download utainstall hiyo setup ambayo umedownload. Alafu ukiambiwa uingize key, unaingiza key hizi hapa. Kwa hiyo kumbe sio lazima ukatumia CD, bali unaweza kaidownload, lakini ukatumia nini? Ukatumia license. Endapo inasomeka user watatu, mimi nitainstall kwenye kompyuta hii ya kwanza, nitaenda kwenye kompyuta ya pili, kwa mfano ndo ile pale, nitainstall, nitaenda kwenye kompyuta ya tatu tena, nitainstall tena kwenye kompyuta ya tatu. Alafu sasa mfano ikatokea case kompyuta yangu hii nikapiga window, maana yake pale program zote zinafutika. Je, nikija kuinstall tena hii itanidai key? Of course itakudai key, lakini kuna namna ya kufanya ili uitumie key yako ile. Kwa mfano kama hii na user watatu afu wote umeinstall kwenye kompyuta moja ikicorrupt, labda ukapiga window, ukija kuirudia tena hii program atakwambia kwamba hii tayari user watatu wameshaisha. Kwa hiyo ili kusudi uendelee kuitumia key yako ya zamani, inatakiwa utengeneze account pale katika Kaspersky, ambapo tutakuja kuonyeshana.